kwanza mimi nikiri kwamba kina mama ukitizama mchango wa kina mama katika uchumi wetu, katika taifa letu zima, wao ndio wenye hata kutuzaa sisi. Si watu ambao unaweza kusema kwamba utawatelekeza ama mambo yao usiatilie maanani. Hata ukija katika takwimu ambazo ziko katika sajili ya wapiga kura, kina mama bado wao ndio wengi. Kwa hivyo they cannot be ignored, they are a big constituency, ni lazima masuala yao yashughulikiwe. Na sisi kama chama cha ODM, si eti ni kuanza leo tunazungumza, sisi ndio wenye kujaribu kusukuma hii agenda ya kina mama mbele. Najivunia sana kwa mfano kwamba chama cha ODM katika uchaguzi wa mwaka 2017 iliweza kuingiza karibu kina mama 29, wale ambao walichaguliwa katika constituencies na wale ambao walichaguliwa kama women rep, kwa sababu chama cha ODM kilikuwa na jumla ya wabunge karibu 100. Naona ni kama tulikuwa tumekaribia sana kugonga ile asilimia one third ya women ambao walichaguliwa katika tiketi ya chama cha ODM. Na ninaonelea kwamba mwaka huu labda tutafanya vema zaidi. Kuna mikakati na miradi mingi ambayo tumeweka. We have the most active women league katika nchi yetu ya Kenya. Jana nilimuona pia yule ambaye ni rais wa kina mama Betsy Yengo alikuwemo katika huo mkutano. Mheshimiwa Raila Odinga pia ndio mwenye kusukuma sana hili swala la 2/3 gender rule. Chama cha ODM katika mchakato mzima wa BBI, nilikuwepo pale tukitoa maoni yetu kuhusu ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuhakikisha kwamba kina mama wanapata huo uwakilishi ambao unahitajika chini ya katiba yetu. Kwa hivyo si kitu ambacho tumeanza jana eti sasa tumegundua kwamba kuna kina mama. Hapana, wakati huu wote na safari hii nzima ya Mheshimiwa Raila Odinga unaweza kuifuata na uone kwamba amekuwa consistent kuhakikisha kwamba kina mama lazima wapewe nafasi yao. So tukija kwa swala zima la mgombea mwenza, kwanza kama katibu mimi najua kwamba swala la mgombea mwenza ni swala ambalo it is personal to the candidate. Yani candidate mwenyewe ndio mwenye kujua ni yupi ambaye wanaweza kufanya kazi kwa kipamoja. Uangalie ile chemistry yenu, mnaweza kufanya kazi kwa kipamoja, mtu ambaye hatakupa wakati mgumu, mtu ambaye atakujaza mapengo yako, kwa sababu wanasema kila binadamu ana upungufu. Kwa hivyo ni kama vile ndoa tu. Ukienda kumtafuta mke ni mtu ambaye pia anakufunika uchi wako, anakujaza mapengo ambapo wewe una upungufu. Kwa hivyo hata running mate ni lazima uangalie mtu ambaye atajaza upungufu wako. Upungufu wa kisiasa unaweza kuwa aina yote, unaweza kukua hata ni wa kifedha, uwe ni wa kisera, uwe ni wa yani aina yote. Kwa hivyo mimi nataka tumpe heshima Mheshimiwa Raila Odinga kama mgombezi ama mpeperushaji wa bendera ya Azimio, ya kwamba tusimwekee pressure za bure, kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye anaweza kutoa huo uamuzi, na mimi najua kwamba utaridhisha kila mtu. Hawa kina mama wana haki ya kuvuta upande wao, jinsi ambavyo unasema kwamba kila mwamba ngoma anavuta upande wake. Kwa hivyo kina mama wangependa sana waone mwenzao wakiwa pale katika tiketi hiyo. Na utakumbuka ndani ya BBI kulikuwa na kipengee ambacho walikuwa wamekisukuma sana kina mama kusema kwamba tunataka kuona iwapo kama wewe ni gavana, tunataka kuona naibu wako akiwa wa jinsia tofauti. Kweli. Na vile vile kwa upande wa rais na Mheshimiwa Raila Odinga, mimi ninavyojua katika ule mchakato wa BBI alikuwa ameshikilia sana dhana hilo na kusema kwamba hii inawezekana. Kwa hivyo hawa kina mama tena si watu wa kuchukulia hivi hivi, kwa sababu wana msukumo sana ndani ya siasa za Kenya na haswa ndani ya siasa za Azimio. Pakubwa ukiangalia ule uamuzi ambao ulitolewa na chama kumpa tikiti ya moja kwa moja mgombezi wa ugavana kule Homa Bay, Mheshimiwa Gladys Wanga, ulikuwa sana na msukumo kutoka kwa hiko kikosi cha kina mama. Kwa hivyo si watu wa kuchezewa. Kwa hivyo mimi sina shauku yote kwamba wana uwezo wa kusukuma ajenda ile mpaka ikafaulu. Naam.